in this place today. And now we declare, our God, that you're going to take control in this place. In the mighty name of Jesus. I want you to give your hearts to Jesus. Give your mind to Jesus this morning. Give your concentration to the Lord, so that He can work out in your life this morning. In the name of Jesus. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wastahili sifa Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Kila siku na kila saa. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Kila siku na kila saa. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Kila siku na kila saa. Mwaminifu Yesu. Mwaminifu Yesu. Kila siku na kila saa. Mwaminifu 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 Yesu. Kila siku na kila saa. Mwaminifu
hour you are faithful, oh Lord. Hey, you are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day and every hour you are faithful. Oh, yeah, you are faithful. You are faithful. Oh, yeah, you are faithful. You are faithful. Oh, Lord. Every day and every hour you are faithful. Oh, yeah, you are faithful. You are faithful. Oh, yeah, you are faithful. You are faithful. Hey, oh Lord, every day and every hour you are faithful. Oh, yeah, you are faithful. You are faithful. Oh, Yeah, you are faithful. Oh Lord, every day and every hour you are faithful. Oh, yeah, you are faithful. you are faithful. Oh, yeah, you are faithful. Oh Lord, every day and every hour You are faithful. Oh, yeah, mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, mwaminifu yeah, yeah, mwaminifu yeah. Meaningful, yeah. Yeah. Oh, my meaningful, yes. Kila siku na kila saa, Oh, my meaningful, yes. mwaminifu Yesu, mwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, mwaminifu Yesu, mwaminifu. Yeah. Yeah, wewe ni mwaminifu Yesu. Oh, my meaningful, Yeah, yes. wewe ni mwaminifu Bwana, Kila siku, una kila saa. my meaningful, yes. Yeah, enda mbele za Bwana, ambie Bwana yeye ni mwaminifu, hakuna kama yeye. Lord, you're faithful, there is none like you, Lord. Yeah, wastahili sifa na utukufu Bwana, hakuna mwingine kama wewe. There is none like you, Lord. There is none like you, Father. You are mighty, you are everlasting, O God. You are King of kings. You are the Lion of Judah. You are the King of Zion. Have your way, King of all the glory. Rekabo sakatalabaganda. Remazoko yante ribabozaya. Jerema sakatalabaganda. Rekapo sakayante ribabo. Remazoko yante ribabo yante. Remagando robozaya. Jesus, have your way, O Lord. Remazoko yante rebo. Thank you, Holy Spirit of God. Rekama yante ribaganda. Jina lako litukuzwe Bwana. Wewe ni mwaminifu Yesu. Hujaacha kuwa mwaminifu Lord. Even in this such a time, O Lord, you're still faithful in our lives, O Lord. And our Jesus, we subject our lives to you. Because
faithful, because you never fail, because you never change, you remain to be the same. Oh, Rabosa Katalamaganda, jina lako litukuzwe. Father, I worship your name. Hey, Jesus. Shararabose Mazaya. Rekaposa Katalabaganda. Rimazoko Yantere Bozaya. Jina lako litukuzwe. Receive all the glory, Lord. Hallelujah. Jesus, we worship your name. We give you praise, our Lord. We give you worship, King of all the glory. Receive all the glory. Hallelujah. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. hilo jina jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe Bwana. Hallelujah. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako lihimidiwe. Kwa jina lako Bwana. Oh Lord, we worship you, Lord. How excellent is your name, Lord. How beautiful is your name. We worship you and we give you praise. In Jesus' name we pray. Amen, amen. In Jesus' name, let's say amen. Amen. In Jesus' name we bless the Lord kwa sababu ya hiyo nafasi ya kuwa na hali ya kuabudu Bwana, na tunajua kwamba Kristo amepokea kafara yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tujiandae sasa, bila kutumia muda mwingine, tujiandae tunapoenda kuingia katika Bible study tukiletewa na mtumishi wa Bwana. Na naamini kwamba uko nyumbani hapa umejiandaa kupokea kutoka kwa Bwana na karamu na Biblia na pahali pa kuandika katika jina la Yesu Kristo. Na tunaamini kwa neno hili Bwana anaenda kunena kutumia mtumishi wake, litabadilisha hali zako, litakunenea wewe na jamii yako. Ukiwa unatutazama ukiwa Nairobi ama mbali na Nairobi, tunajua this word is your word. In the mighty name of Jesus. Amini nami kwamba hili ni neno langu katika jina la Yesu. Father, we thank you, we bless you. We give you praise. Thank you for this moment and chance that you have given us, that we can hear from you. We know, Lord, we cannot live by bread, and we have known that secret, that we will live by your word, King of all glory. Even this period and this season, watu wako wataishi kwa neno lako litokaro kinywani mwako. Baba, unapoenda kutumia mtumishi wako, Baba, tunafungua mawazo yetu. Tupe masikio inaweza kusikia, moyo unaweza kuamini, na hata mawazo inaweza kuelewa katika jina la Yesu Kristo. We remove every blockage of mind and we declare, Jehovah Lord, this is our word this morning in the mighty name of Jesus. Speak to us, Lord, in the mighty name of Jesus. Neno lako linapotujia, Jehova, tunajua kwamba aliye katika vita, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Aliye na kiu, neno lako ni maji ya uzima. Aliye na njaa, your word is the bread of life. We surrender to you. Anoint your servant now from this altar. Let your power flow and the fire of the altar
in the mighty name of Jesus. We thank you, we bless you. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. I want to welcome the man of God, Pastor David Muragori, atuletee neno katika Bible study. Karibu mtumishi wa Bwana. Amen. Welcome. Asante. Kiongozi, makofi mazuri mbele za Bwana. Thank God. We thank God for this moment. He is the mighty God. He is everlasting Father. Na wakaribisha nyote mlio nyumbani na mnao tusikiliza moja kwa moja kutoka Apostolic Faith Church. We invite you to the service of today. Na tunashukuru sana kwa maana Mungu ametuandalia baraka. Naamini ya kwamba this is the day that the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. Hallelujah. Kwa hivyo nashukuru Bwana sana na kukaribisha wewe uliye nyumbani unayenitazama, na pia ningekuomba ukaribishe mwenzako tunapoingia kwa Bible study yetu ama katika mafundisho ya Biblia, kwa maana we live by the word of God, na twaishi kwa sababu Bwana anatufundisha katika neno lake. Na niko na shukrani kwa sababu Bwana ametuandalia Jumapili ya leo ama siku hii ya leo ili tusikie mpango wake juu ya maisha yetu. Tusikie makusudio yake yaliyo ya dhamana ndani ya maisha yetu. Kwa hivyo ningekuomba mwenzangu unayenitazama pahali ulipo, ukiwa kwa nyumba, ukiwa kwa gari, ukiwa pahali ambapo umepumzika, pahali popote ulipo, na kukaribisha katika Bible study yetu ya siku ya leo katika jina la Yesu. Tunaitwa Apostolic Faith Church, nyumba ya mapumziko. Naamini ya kwamba neno la Bwana litakujia likiwa na uwezo na mamlaka yake katika jina la Yesu Kristo. Neno letu la leo tunaongea ama topic yetu ya Bible study yetu ya leo is God who speaks, ama Mungu anayeongea, Mungu anayenena na watu wake. Na kabla hatujaanza tutasoma in the book of Genesis 28 mstari wa 13, Mwanzo 28 mstari wa 13. We have been in the book of Genesis since 2016, na tumekuwa tukiendelea katika kitabu cha Mwanzo, na kwa hivyo hata leo bado tuakolea katika Genesis. Last Sunday but one tuliongea about God who preserves, na tunatazama safari ya Jacob baada ya kutangaziwa baraka na baba yake Isaac, na baada ya kutorokea ndugu yake Esau baada ya kunyakua baraka zake. Bible inasema hivi, akakimbia na akaenda kwa mjomba wake ambaye ni Laban. Na kwa hivyo tutasoma leo about God who speaks, Mungu anayeongea. Na naamini ya kwamba tunahitaji sauti ya Bwana. Tunahitaji Bwana anayenena. Tunahitaji kusikia Mungu akitunenea. Kwa sababu gani? Hatuwezi ishi maisha kama hatuna sauti ya Bwana. Hatuwezi ishi dunia hii kama hatuna sauti tunayosikia inayotoka mbinguni. The fact of the matter ni ya kwamba Bwana ndiye mwenye kutuumba. Yeye ndiye mwenye mipango yetu. Na kwa hivyo tunaposema we need to hear the voice of God, it is the truth of the matter ya kwamba hatuwezi ishi kama hatuna sauti ya Bwana. Hallelujah. I want us to read in the book of Genesis 28 mstari wa 13 mpaka mstari wa 15, and then I'll extend my message. Inasema hivi, and behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, God of Abraham, your father, and God of Isaac, the land in which you lie. To you will give it, and your descendants, and your descendants shall be as the dust of the earth, and you shall
spread abroad west and to the east and to the north and to the south, and in you and in your descendant shall the families of the earth be blessed. Hallelujah. Haya, mstari wa 15 ndio ulio the key verse. And behold, I am with you and will keep you in all the places where you go, and bring you again in the land. For I will not leave you until I have done which I have spoken to you about. Baba, tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakuinua sana. Asante Bwana kwa sababu wewe ndiye umetupatia hii nafasi katika hii media service, ya kwamba Bwana tunene maneno haya, ya kwamba wewe ni Mungu anayeongea na watu wako. Na kushukuru, nasema ni asante kwa sababu ya mtazamaji wangu pahali ambapo anatazama. Naomba ya kwamba ukambariki na ukamuandae kwa sababu ya neno lako la Bible study katika jina la Yesu. Tunaondoa kila kikwazo chote katika jina la Yesu. Tuondoa kila kizuizi katika jina la Yesu. Natangaza uwezo wa neno lako, mamlaka ya neno lako, ukuu wa neno lako katika jina la Yesu. Na neno lako lipokee neema, lipokee nguvu. Watu wako wanapolisikia, wasikie sauti yako ikinena kupitia kwa mtumishi wako katika jina la Yesu. Na Bwana, nena na hii neno kwa watu wako walio desperate, ambao wana matumaini, wapate matumaini kupitia kwa sauti yako. Pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Jehova. Twakushukuru, twasema ni asanti, katika Kristo Yesu Bwana wetu na Mwokozi twaomba na hata kuamini. Mtazamaji wangu, sema amen pahali ulipo. Twaingia sasa katika neno letu la Bible study. Kichwa chetu tumesema is God who preserves, ama Mungu anayenena, God who speaks, Mungu anayenena na watu wake. Hapa tunatazama mtumishi wa Bwana Jacob, baada ya kusubukana, baada ya kutorokea ndugu yake Esau, baada ya kuona ya kwamba mambo hayaendi vizuri, Bible inasema ya kwamba akaenda kutoka Bethsheba na akafika pahali ambapo panaitwa Haran. Bible inasema ya kwamba and he came upon a certain place. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana ambaye ni Yakobo alikuwa he was not stable. Maisha yake hayakuwa na stability. Alihitaji kusikia jambo kutoka pahali fulani. Alitamani kusikia sauti ya Bwana ikiongea. Msomi mmoja ambaye anaitwa Godwin Arthur ama Ben Godwin anasema hivi: many Christians are skeptical, ama wako na shauku, ama wako na shaka kama Mungu anaongea. They are doubtful whether God speaks. Lakini nimekuja mchana wa leo ama asubuhi ya leo na Jumapili hii kukutangazia na kukuambia ya kwamba God is real and the voice of God is speaking to his people in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sauti ya Bwana igari inanena. Sauti ya Bwana imetokezea vizuri, yasikika wazi, yaonekana na yasikika kwa watu wake walio na kiu na shauku ya kumsikia. Twasoma hivi ya kwamba the question here is, it is not about whether God speaks, but the question here is about are there people, kuna watu ambao wanasikiza Mungu wakati anapoongea. Kwa maana ukweli ni ya kwamba Bwana ako wazi, sauti yake yanena usiku na mchana. Bwana anena na watu wake. He is God who is speaking to his people. Hallelujah.
kuanzia mwanzo, from Genesis to Revelation, Bwana Mungu ama Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye ako na sauti, ni Mungu ambaye anaongea. He is not weary, he is a God who speaks. Na tunapoendelea na Bible study yetu, ningetamani uelewe kunaye Mungu anayenena, kunaye sauti ya Mungu inayoongea. There is a voice of the Lord that speaketh out in Jesus name. Hallelujah. Jacob amefika mwisho. Ni kweli ametorokea ndugu yake, lakini bado hajakuwa stable. Maisha yake hayajakuwa na mwelekeo. Na tunasoma vile alivyofika hapa mstari wa 11, and he came upon a certain place and tarried there all the night, because the sun was set, and took the stone of that place and put them for a pillow, and lay down in the place to sleep. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inaonekana kuna wakati mwanadamu huchoka. Kuna wakati mwanadamu huwa exhausted. Kuna wakati mwanadamu huwa amefika mwisho. Kuna wakati mwanadamu hahitaji kusikia Mungu mwenyewe. Kuna wakati mwanadamu hana uwezo wake. Kuna wakati mwanadamu hahitaji kujiuliza mbingu inasema nini? What is heaven saying? Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana tukuzwe. Bible inasema hivi, akawa amechoka, akawa amekuwa exhausted. Najua hata sasa kuna watu wanaonitazama katika mtandao, kuna watu ambao wanalitazama katika internet, lakini maisha yako yamefika mwisho. Unashindwa uangalie kulia, uangalie kushoto, uangalie mbele, uangalie nyuma. Lakini nataka kukuhakikishia ya kwamba kuna nafasi ya Mungu kukunenea katika jina la Yesu Kristo. Yakobo ilifika pahali akawa amechoka, amefika mwisho, hana matumaini mengine, hajui mbele ni wapi, hajui nyuma ni wapi. But I glorify the Lord, I praise the name of the Lord, because there is a voice. Kuna sauti ambayo ni ya Bwana inayonena pahali, inakunenea pahali, na inanena na wewe katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You should not be discouraged. You should not become oppressed. Hustahili kukosewa na nguvu. Haustahili kuvunjika moyo, kwa maana kunaye Mungu anayenena katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunaendelea. Now akashikwa na usingizi, and he dreamt, and behold, a randa set up on earth, and top of it to reach heaven. And behold, angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham your father, and God of Isaac. God, the land on which you lie to you, I will give it unto you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mtazamaji wangu, Bwana asifiwe. Nataka kukuambia ya kwamba Bwana hunena. Hallelujah. Imagine, in the real sense, Jacob amelala, ako katika usingizi, lakini tumesoma mstari wa 13, and behold, the Lord God stood above that land. Hallelujah. Bwana akasimama. Always God is above. Always God is above. Akasimama katika hiyo gazi ambayo Yakobo aliona ikitoka chini kwenda mbinguni. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mimi kila kinanifurahisha, hata sana sio gazi, but the voice, sauti ambayo ilitokea. Sema amen. Haya.
And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, God of your father and God of Isaac. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hiyo ni sauti ya Bwana inanena na kusema, mimi ndiye Mungu wako. I am your God, the Lord God of Abraham, your father. Praise the name of the Lord. Nataka kukuambia ya kwamba you are not alone. Hauko peke yako. Kuna Baba aliye mbinguni. Hallelujah. Na atafanya divine connection. Atafanya upatanisho. Atafanya mbingu ishuke kwa ajili yako. Hallelujah. He will make a difference in your life because he is a God who speaks. Hallelujah. Yeye ni Mungu anayenena. He is not silent. Amen. Hallelujah. Ni Mungu ambaye anajitokezea wakati wa mahitaji. Hallelujah. Anamwambia Jacob, wewe hata kama umechoka, mimi niko pamoja na wewe. Hata kama you are exhausted, your life is troubled, your life is shaken, maisha yako yanaenda kulia, maisha yako yanaenda kushoto, uko fugufugu, hauelewi kesho yako. The fact of the matter is that I am with you. Hallelujah. Sauti ya Bwana iko wazi na anasema ya kwamba niko pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari. Praise the name of the Lord. So you are not alone. Amen. And God is making divine connection for you. Hallelujah. God is divinely connecting you to the power, to the source of power by his voice. Bwana asifiwe sana. Sauti ya Bwana itakuunganisha na mbingu. Sauti ya Bwana itakuconnect na ufalme wa mbinguni. Hallelujah. You are not alone. You are not of yourself. Wewe sio mtu wako mwenyewe. Wewe sio uliyejiumba. Kuna yule aliyekuumba. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Now, if you look at these words, they are very bold. Anaongea kwa ufasaha. Mungu ananena akiwa na ujasiri. I am the Lord God of Abraham. Bwana asifiwe. Na hata mchana wa leo Bwana anakunenea. Ananena na wewe mahali ulipo. Anakuambia mimi ndiye Mungu wa baba yako Abraham. I am not only God, the Lord God. Bwana asifiwe. Anayekushughulikia. Ni kweli kuna mambo yamekusukuma. Kuna mambo ambayo yamekutesa. Kuna mambo ambayo yamekuweka kando. Kuna mambo ambayo yamekupoteza mwelekeo. Ni hakika haujui kesho itakuwa namna gani. Hauelewi how your tomorrow will be. Don't worry my brother. Don't worry my sister. I am here to speak to you. Niko hapa nikuambie that there is a God who speaks. Sema amen. There is a God, there is a voice that speaks to you. Kuna sauti ya Bwana inayokunenea na inasema hivi, I am God, I'm the Lord God of Abraham your father. Bwana asifiwe. And God of Isaac, the Lord whereon thou liest, thee I'll give unto you. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nakuambia kwamba wacha kujisumbua, wacha kuteseka. He is God who speaks. Ni Mungu anayenena na Mungu ananena kila wakati. Sauti ya Bwana iko wazi. Bwana ananena na anataka umwamini. Anataka umtumainie. Anataka umfanye tumaini. Anataka umfanye msaada wako. Because he is God who speaks. Sema amen. Bwana asifiwe.
natazama hii maneno, naona Mungu anayetupenda, naona Mungu anayetujali. Jacob akilala hapa hakudhania ya kwamba kuna msaada uliye karibu. Hakujua ya kwamba kuna Mungu anayemsikiliza. Hakujua ya kwamba kuna jibu ambalo liko njiani. But I thank God, in the midst of your confusion, in the midst of your misunderstanding, kwa maana kuna mambo ambayo hautaelewa katika maisha. Kwa wakati huu kuna mambo ambayo hautakuwa na ufunuo wake. The fact of the matter is, God is speaking. He is a God who speaks. Ni Mungu anayenena, na anayenena na watu wake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mustari turuke hapo chini sasa. Anamwambia hata dunia ama vizazi vitabarikiwa kwa ajili yako. Mustari wa 15. The same Lord is saying, and behold, I am with you. Sema amen. I am with you and will keep you and will bring you again into this land. Hallelujah. And I will not leave you until I have done what I have spoken to you of. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. He is a God who speaks. Yeye ni Mungu anayeongea na watu wake. Neno hili lasema ya kwamba Bwana akaendelea na kumwambia ya kwamba niko pamoja na wewe. Amen. And I speak to you through this word because the word of the Lord is alive. Na kunenea kupitia kwa hili neno. Nataka kukuambia Bwana anasema niko pamoja na wewe. Nitapelekana na wewe. Nitakuweka pahali popote unapoenda. I shall be with you wherever you go, and I shall keep you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nataka kukuambia kwamba wewe hautakufa. You shall live to see the greatest of the Lord. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mambo, environmental things ambazo zinasema ya kwamba huna kesho yako, huna future yako, hakuna matumaini ya kesho, I come to tell you, nimekuja kukuambia kuna Mungu anayenena. Hallelujah. Na Mungu anayenena anasema hivi, I am with you, and behold, I am with you. Hakika niko pamoja na wewe. Nitakulinda, nitakuongoza pahali popote unapoenda. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Paka utakapo rudi mahali hapa. And I will not leave you until I have done what I have spoken of you. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Nataka kuambia, ukisoma Jeremiah 29, I think verse 11, inasema hivi, ama it is written this way. The plans that I have for you, ama mawazo niliyo nayo yako, sio ya kukumaliza. Praise the name of the Lord. Bali is for a blessed future. Ama future iliyo na mwelekeo, mwisho wako ulio na kimalizikio chema, kesho yako iliyobarikiwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo there is hope in the voice of the Lord. Kuna matumaini katika sauti ya Bwana. Kuna matumaini pahali ambapo Roho wa Bwana amenena. Pahali ambapo Mungu amenena, kuna sauti ya Bwana. Praise the name of the Lord. The Lord says to Jacob, behold, I am with you, and I will keep you all the places you go until I am done with you. And I will not leave you until I have done what I have said about you. Bwana asifiwe. Nataka kusema ya kwamba maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo.
Praise the name of the Lord. Your life is not your life anymore. Your life belongs to the Lord. Hallelujah. Bwana ndiye aliye na maisha yako. Bwana ndiye aliye na kesho yako. Praise the name of the Lord. God who speaks. Praise the name of the Lord. Tujiulize kwa haraka sana in the few remaining minutes. How does God speak? Ama ni njia gani ambazo Mungu ananena nazo? One way, na ndio tumeona hapa, God speaks through dreams. Ama Bwana anena kupitia kwa ndoto. Na hapa tumeona ya kwamba amemtokea Jacob in a dream. Na Jacob anaona ngazi inayotoka chini kwenda mbinguni. Na sauti ya Bwana inamnenea. Bwana anamwambia, niko na wewe, nitakuongoza pahali popote uendapo, and I shall be with you until I have done what I said I will do to you. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni ya kwamba Bwana hunena kwa ndoto. Bwana hunena pia kwa maono. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Njia ya pili, unaweza soma pia about visions and dreams in the book of Joel 28, Joel 2 verse 28. Inasema ya kwamba siku za kumalizia I'll pour my spirit upon the nations. Na juu ya dunia yote vijana wataota ndoto, na wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. So God can speak through dreams and visions. Bwana asifiwe. Lakini ni vizuri pia ufafanukiwe ya kwamba kuna ndoto ambazo zatokana na kile mtu amekula. Kuna ndoto ambazo zatokana na mambo ambayo unapitia. So it's your high time. Whenever a dream comes to you, you pray, uombe Bwana ili uelewe kama hilo jambo limetoka kwa Bwana. Tumesoma Jacob aliota ndoto na akaona ngazi imetoka chini imeenda mbinguni. And in the real sense, God was speaking to Jacob. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Njia ya pili ambayo Mungu huongea nayo, it is through audible voice. Kwa wale ambao wanaandika, he can speak through audible voice. This is not very common. Sio common sana, lakini Mungu huongea kwa sauti, through audible voice. How does God speak? Ukisoma in the book of Genesis 3 verses, nafikiri naweza kuwekewa kwa screen. Genesis 3 verse 8. Mwanzo 3. Ni sawa. Nita elaborate. Bible inasema ya kwamba God visited Adam and Eve in the break of the day. Bwana aliwatembelea Adam na Eve katika mchana ama afternoon. Na Bible inasema hivi, alipowatembelea akakuta ya kwamba wamejificha. They have hid themselves. Na hawezi kumkaribia Bwana kwa sababu walikuwa wametenda kile ambacho Mungu hakutamani. Na ningetaka tusome hiyo with my Kiswahili Bible here, that we may be able to understand tunapoenda kumalizia. Genesis. Genesis 3 verses 8. Inasema hivi, kisha wakisikia sauti ya Bwana. We are talking about voice, God who speaks. Kisha wakisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani
wakati wa jua kupunga, Adam na mkewe wakajificha kati ya miti na bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adam, akamwambia, uko wapi? That is an audible voice. Ni sauti ya Bwana inaongea audibly. Akasema, nilisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine Mungu huongea na sisi one on one. Wakati mwingine Bwana huongea na sisi audibly. Another verse is Exodus chapter 3 verse 4 to 6. Wakati ambapo Musa alipokuwa akiitwa baada ya kumtorokea mfalme, na Biblia yasema hivi, akaona kichaka ama kijiti kinachowaka. Akaona kichaka ambacho kilikuwa kikiwaka, and the voice of the Lord spoke to Moses. Na Biblia inasema hivi, sauti hiyo ilipotokea ilimwambia Moses, toa viatu vyako kwa maana pahali umesimama ni patakatifu. Praise the name of the Lord. That is an audible voice. Another way that God speaks to us kwa haraka is through a written word. Bwana huongea kwa maneno, in the word of God. Bwana huongea katika neno lake. Bible inasema pia in the book of Hebrews chapter 4 verse 12 ya kwamba the word of God is living and it is active. The word of God is living and it is active. Kwa hivyo wakati ambapo unaposoma neno la Bwana, wakati ambapo you are engaging yourself in the word of God, that is God who is speaking to you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana huongea kupitia kwa neno lake. It is called logos. Ni neno la kawaida ambalo limeandikwa katika Biblia. Also in the 2 Timothy 3:16 it speaks about inspired word, ya kwamba hili neno limeandikwa kupitia kwa watumishi wa Bwana. It is an inspired word ambalo tunapolisoma, tukisoma tukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, we can hear God speaking. Bwana asifiwe. Tunanena ya kwamba Mungu hajanyamaza. The problem we are solving ni kuuliza, do we hear God ama twasikia Bwana akinena? But God is speaking to his people. Hallelujah. So engage yourself in the word of God, because the word of God is life, is active, is like a double-edged sword. Ni neno ambalo liko na uzima, liko na mamlaka, liko na uwezo wake, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Also, God, hii ya kwanza tumesema God speaks through a written word. Part ya pili, God speaks through the living word. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. This is called Rhema word. Ingine ni logos, ni the written word vile imeandikwa. But hii ya pili, it is Rhema word. Hallelujah. Wakati mtumishi wa Bwana anapo nena neno na anapokuongeresha, sauti ya Bwana ikipita kwake, unapokea upako wa neno ambalo limeongewa. Praise the name of the Lord. A word with anointing, a word full of power, a word full of grace, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Next time tutaendelea na sehemu hizo zingine, kwa sababu pia Bwana hunena kupitia kwa watu, kama vile alivyonena kupitia kwa maid kwa Naaman, na Naaman akapokea uponyaji wake. Nataka kusema nini? God
is a God who speaks. Ni Bwana anaye nena kwa watu wake. Pia ya kumalizia sasa, is God who speaks through the creation. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana anaye nena kwa maupaji. Nikitazama mwenzangu, ukitazama ndugu yako, ukitazama milima, ukitazama mabode, ukitazama mito na bahari, really you see the voice of God. You hear God speaking through his creation in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hata tumalizie, na tunamalizia na kusema ya kwamba God will speak to you. Bwana atakunenea. Kuna njia tofauti ambazo Bwana ananena nazo. Hata wakati huu tunapokufikia kupitia kwa media, is the voice of God which is speaking to us. Ni sauti ya Bwana inatunenea. Ni Bwana ananena nasi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And I declare, pahali unaponitazama, ya kwamba Bwana atakunenea kwa njia ya kipekee. Bwana atanenea maisha yako. Bwana atanenea familia yako. Bwana atanenea biashara yako katika jina la Yesu, kwa maana yeye ni Bwana anayenena. Ningetaka tuamini pamoja kwa Bwana aliye na uwezo, Bwana aliye na mamlaka, aliyenena na Yakobo akamwambia, sitakuacha, nitakuwa pamoja nawe, nitaenda pamoja na wewe, na mahali popote utaenda nitakuwa pamoja na wewe. We surrender. Tunataka kuachilia maisha yetu kwa Bwana. Tunataka kuachilia kazi zetu kwa Bwana. Tunataka kuachilia jamii zetu kwa Bwana, kwa maana Bwana ni Bwana anayenena katika jina la Yesu. God will make a difference in your life. Bwana atafanya tofauti katika maisha yako katika jina la Yesu. Neno katika Isaiah 63 inasema ya kwamba God will not keep silence. Bwana hatanyamaza mpaka Jerusalem itakaporejeshwa, mpaka Israeli warejeshewe haki zao katika jina la Yesu. Lord, we love you. Ningetaka kuomba na wewe mtazamaji wangu tunapomalizia. Nataka uamini ya kwamba kunaye Mungu anayenena, na wiki hii atakunenea kwa njia tofauti katika maisha yako. Njia zake za kunena ni njia tofauti. He will speak to you in the mighty name of Jesus. Nataka tuamini pamoja, tuombe na Bwana akupe wiki iliyo na baraka na iliyo na ushindi katika jina la Yesu. Hallelujah. Asante Bwana, tuko mbele zako mchana wa leo. Twalitukuza na kulinua jina lako. Twasema ni asanti, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Sauti yako twaisikia, unaponena twasikia Bwana wetu. Na tumekuja mbele zako mchana wa leo, kwa maana tumejua twahitaji sauti yako. Twahitaji utunenee. Hata katika mahitaji yetu twahitaji utunenee. Katika milima na mabode twahitaji utunenee, na twajiachiria kwa sauti yako mchana wa leo, that God, you will speak to us, oh God, in the mighty name of Jesus. Kama vile ulivyonena na Jacob, ukamwambia uko pamoja na yeye, utamuongoza, utamlinda na utampea baraka zako. Hivyo ndivyo naomba ya kwamba mtazamaji wangu utambariki, utamuonekania. Baraka zako zitakuwa juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Licha ya hali ilivyo, licha ya mambo yalivyo, ukweli ni ya kwamba baraka zako na sauti yako itanena na watu wako katika jina la Yesu. Tutatangaza wiki iliyo na baraka na wiki iliyo na ushindi na wiki ambayo imejawa na utakazo. Pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu na sauti yako twaipokea. Katika Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. God bless you. God bless you. Wewe ni